Mwana baiku huyu unakueleja mguruki nambali 37 kuongeza sumu ni nanduru. Cheki. Kwa lala. Kule kwa rodi. Zamana kueleja pale vini makmende kusema tosha. Cheki. Wololoi. Ogamera. Sansana. Tuko mbele yao. Tumeongoza. Hapa hivi manze gari moshi ni mbili. Kumbe. Pitia katikati yao. Bila kuonekana. Wazimu. He. Odage kinyereka. Zamana meonekana pale vini chizi. Wata. Magaidi wasiwe na habari kama mwanambaya. Wata kidogo hapa hivi nako ni ajetoni walipigiwa simu na akaweja kuonyeshwa mjinga mehepa na mwanamke na red around ako upande wenye na bomo pale mko sasa. Kweli kweli mujichunge. Warrior. Round hii Borio na pala mekata kauli kamba ya mbaya. Kwanie? Orerora ugu ndira gochwara maitho limeite. This way, follow me. Ni njia fuata nyuki ule asari. Wacha kidogo pale ni aje ukaona kutiki mwenzetu alishangaa. Kumbe hapa kuna raia. Kumbe ni aje pale hivi ushaiwaje kusikia yani bullfight. Isi korogwa si goroki. Wacha. Ihana yani shika na bo. Wa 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 wa. Manze pale hivi kweli na kueleja ni yani mandume wengine atari atari. Baba namna gani wenzetu pale hivi kuja kujaribu.